Mheshimiwa naibu wa rais kiongozi wetu, tafadhali, tukimaliza huu uchaguzi, hii mzee yake Dawili anasema ataleta fujo. Wewe tafadhali fanya kazi ya uchumi tulikupatia. Wewe kaa kando, mimi niko Dede Nyoro wako, Moses Kuri yako, hii mzee ya Kitandawili tutabile na yeye. Na mimi nikuambia wewe mzee ya Kitandawili, ulishindwa na Mwai Kibaki 2007 ukaleta shida, akakuleta ndani ya serikali. Mwaka 2017 ukashindwa na Uhuru Kenyatta, ukauzia wewe uoga, akanunua kwa sababu ni mtoto ya Sererak. Wacha nikuambie, wakati huu utaonana na watoto ya Maumau wale kitamzia Kitandawili. Tumekubaliana Kitandawili aende nyumbani asiende, aende nyumbani asiende. Na rais wetu, wacha kulalamika, hata unaambiwa na Wakenya umaliza uende, sio sisi vya kuambia, ni katiba, si ni katiba? Lakini pia Wakenya wamechoka vile umeharibu Kenya na umeharibu uchumi, na wanakuambia hata wewe ujitayarishe kwenda nyumbani. Na ukienda nyumbani, ubebe mzee yako Kitandawili, ushike mkono, mwende nyumbani pamoja. Asanteni sana.